ile biashara ingine mnafanya kuanzia end of this month, kuanzia tarehe moja mwezi wa tatu, tutawapatia sasa pesa kwa machama, kwa groups, ndio muweze kuendesha biashara yenu tena Kasarani. Na vile vile hii embakasi yote tumekubaliana, vile vile ile maji tuliwaambia ya kutoka Karemenu sasa imefika Githurai. In the next 1 month hiyo maji itakuwa imefika Nairobi. Na ile ingine ilikuwa imekwama ya Northern Collector Tunnel, tumetoa milioni 500 hiyo maji kuanzia mwezi wa 4, maji 140 million cubic meters ya maji itaanza kufika hapa Nairobi. Ndio tatizo ya maji katika capital city yetu ya Nairobi tupunguze, na kila mtu aweze kuishi mahali pazuri.